Yaani kuna siku nimetoka zangu nyumbani mwenyewe, yani nilipata maokoto yangu ile bwana na. Atacheka chanaga mwenye shapiga kigodoro changu. Shitoka kali yako mtu anaenda kaka vizuri kabinuka kumbe. Mwenye kaingia kingi kaniita nikaenda naye mzangu. Basi siko tunafika kama kaida yangu lazima usaue ndio ufanye mambo yako, si ndio? Navua mwanangu kaniuliza, dada pia. Mbona kama hivyo? Nikamwambia kama hivyo unajua bali ya mjini sasa hivi kiboksi. Bara hapo iliendelea auto kama nenda. Ah, inabidi tu aendelee. Sababu tunashangia pale kishalipo, inabidi tu aendelee. Tunavifua vile vigodoro. Eh, vile pale vinafuliwa, ila ile vinatia joto. Ukivaa ujifanye. Eh, vinatia joto nakwambia sikwambii. Kwanza kile kutaka kuvaa una safari. Sio umeamua. Wewe kumbe naweza nikakutana na wewe una shape nyingine uko nyumbani una shape. Eh, kabisa. Sasa huko nikutana nimevaa deo naweza kanikimbia.